So tunaendelea na project yetu hii ya website, na kwenye episode hii tutaona namna ambavyo website yetu inaonekana kwenye device tofauti tofauti. So kama kutakuwa kuna shida ya muonekano, itabidi uanze kuitroubleshoot mapema kabla tujafika mbali. Of course tunaingia katika vipengele vingine ambavyo tuna clear kwanza. Kama kuna shida pengine utaweka comment hapo kwenye link description, au utanicheki kwenye WhatsApp kama kutakuwa kuna shida sehemu. Lakini mwisho wa siku inatakiwa application kwenye smartphone ionekane na kwenye computer ionekane. So kwenye computer itaonekana pana zaidi, itaonekana hivi, na of course nikiscroll down itaonekana hivi. So kwenye Android sasa, mtu kama na Android yani ame-access site yetu kwenye internet, alafu ana simu ya mkononi, inatakiwa hii site iweze kujifinya hivi, ifiti kwenye screen ya smartphone. Hiyo inaitwa ni responsive, okay? So manake nikifinya hivi imekuja kwenye view ya smartphone. So jaribu kurefresh. So hapa ni just ni refresh page. Okay, hapo nime refresh. Kwa niki scroll down, okay? So zile passport size zinaonekana hivi katika ile company profile. Okay, niki scroll tena inaonekana namna hii. Umeona? Okay. So hivi ndio inavyotakiwa kwenye smartphone iweze kuonekana, na hizi ni okay, na huko chini kuna footer. So nikija kwenye hii hapa nikiclick, menu yake inatokea hivi. Wakati ikiwa katika computer menu yake inakuwa ni tofauti. So nikirefresh unaona menu yake imetokea hapa juu. Umeona? So nikifinya hivi menu inabadilika na kuwa huko mpaka uiclick. Okay. So nikiclick kwenye application, ni ile site ambayo user anafanya application. So form inaonekana hivi. So kwenye smartphone unaona imeenea vizuri na imejifinya. So kwenye laptop computer inaonekana hivi. Okay? Lakini kwenye smartphone inaonekana hivi. So tuitanue kwenye tablet. Tablet of course ni size kama hii. Hii ni size ya tablet. Tablet itaonekana namna hii. So natakiwa application tutakayotengeneza iwe responsive, yani iweze kufiti kwenye kila device. So nikiklik hapo maana yake inaweza nikabaki home. Nikija kwenye home, hii ni size ya tablet. So nikija kushuka chini zinaonekana picha mbili mbili, hii na hii. Okay? Nikishuka tena zinaonekana hizi mbili. So hii hapa ni just zile logo za mwisho. So click kwenye application, the same application inaonekana hivi. So click kwenye home inaonekana hivi. Okay? So now to access admin login. So admin login ni hii. So hapa ni kwenye tablet. Kwenye tablet itaonekana hivi admin login. So nianze kiifinya, umeona? Nikiifinya zile content zinatakiwa zifit ziwe hivi. Alafu ile navigation ya pembeni ile ya kushoto, navigation mpaka uiclick ndio itatokea. Okay? Wakati ukiwa katika laptop inatokea yenyewe automatic. Ukiifinya napotea, sababu hii ni smartphone. Kwa hiyo mpaka uifinya hivi ndio inatokea. Kwa the same ni click kwenye customers. Okay? So hii ni table ya customers, inatakiwa ienee hapa. So hapa nitakuwa na scroll tu. Okay, so ni click add customers, unaona imeenea. Hapa nikijust kuexpand inaonekana hivi. Nikiifinya inaonekana hivi. Hii ni smartphone. So hii ni tablet, itaonekana hivi kwenye tablet. Responsive. Okay? So nikirudi back. Okay, nikirudi again back. Okay, so hii kwenye application yetu ambapo nikiweka kwa responsive itaonekana hivi. So kama kuna shida sasa kwenye sometimes ukakuta madivu yametanuka, yamekaa ovyo ovyo, hiyo case inaweza katokea. So natakiwa uitroubleshoot mapema kabla tujafika mbali. Of course project yetu tunaenda kuitengeneza tafika mbali zaidi. Okay, so kabla tuendelea hakikisha troubleshoot kwanza hiyo responsive. So kama kutakuwa kuna shida kwenye troubleshoot, utanicheki WhatsApp, afu tutaangalia namna kuicustomize hiyo template.